artist tomorrow, Saturday, Arena. They give a concert the Sunday. How? Ali Mweza, how? Ali Mweza. Tuweze kumomba Landry aweze kuja, amkabizi Rivani, aweze kuteka picha mbele ya media. Hapo Rivani aweze kuongea mawili au matatu kuhusu hii ni kala ya nchi yetu ya Burundi. Ni Burundi pia na Tanzania, inamaanisha kwamba wewe ni Burundi pia wewe ni Tanzania. Yeah. Piga makofi basi jamani. Yeah, hii love ya kutosha. Sasa huyu amepatia sasa. Huyu ni mimi kabisa huyu. Baza kidogo sasa. Eh, huyu anajua kabisa. Chui pembeni. Unaitwa nani kiongozi? Jina langu ni Landry Art. Okay, hii picha yako tuseme labda ungeiuza, ungeiuza bei gani? Mimi nadhani kwa hii ni talent yangu. Siwezi nikaiwa nani Israeli. Hapa nitoa moyo wangu kwa sababu na kitu nitoa moyo kwa upendo, kumsha upendo, yani upendo hauna price. Wow. Sasa mimi nimefurahi sana na nashukuru sana kwa upendo wako, kama walivyosema kwamba upendo hauna price. Na mimi nilikuuliza hilo swali, nilikuwa najaribu kusikia utasemaje, lakini ulichonijibu kiukweli kimenigusa. Nafikiri nitaongea na timu yangu, manager UK boy, andaa zawadi kwa ajili ya kijana kwa kazi aliyoifanya. Nafikiri ana deserve kupata zawadi, licha kwamba yeye kaitoa for love, lakini sisi inabidi tumpatie zawadi. So siwezi kutaja ni bei gani, lakini utapata maokoto. Yeah, asante sana, thanks for the love my brother. Makofi basi ya bure. Aliweza hao. Aliweza kutundo. Pani neno neno moja kwake. Jere ndio mabai na shinde kwa kozoji. So, ikino mwaza na ufuga, luna ulugoni, daruku shashi darukui. Daruku hii shashi darukui. Jeprava, nikata mshimile chane, mwaza na umatizi. Abdile nuku ngede, ya hii mfiri ye kwanza tutabomu. Kwa mubu ya nispecial kuri raifani, natake kuwana na jile dosi kwani. Mimi naitwa Joriti, mimi ni mchoraji kutoka mkoani Mwange. Pia mimi ni fazi wako kutoka Rumonge, ushasikia. Na nilikuwa nakufuatilia sana vipindi, sijui ni ilikuwa ni FTV, sijui TV gani, ila nilikuwa nakufuatilia nikiwa bado mdogo sana. Na ndio maana ni umetuletea msanii wetu ambaye tunampenda sana Chui. Na mimi nikafanya kwa sababu gani huyu dada tusimfanyie kitu, sababu na yeye tumuonyeshe kwamba ana uwezo wa nchi yetu na tunampenda. Na mimi nimefanya kitu kama hiyo kwa sababu sina cha kukupa, nimetumia nani talent yangu nikatengeneza hii sanamu. Asante. Mipati
kwa ametokea mkoa wa Rukwa, ni mkoa karibu na Kisumu. So mimi ni lagi. So namuomba kuna vijana wangu mimi ya wapo, wadai wa muandalie na uli ya kurudi nyuma. Asirudi nyuma, hivyo hivyo muandalie na uli yake. Asante sana. Merci beaucoup. Sasa mimi nashukuru sana. Asante sana kwa upendo. Hivi dola US dollar 100 US dollar ni how much? Okay, basi yule alochora picha ile mimi ndampa milioni 5. Ya hapa milioni 5 ya hapa. Au sio? No, sijamaliza. No. Lakini huyu ambaye amemchola fani tauliza. Sio nauli sasa, wewe unampa nauli. Utapata chochote kitu. Wewe kitaitwa chochote kitu. Chochote kitu. Utapata chochote kitu. So thanks for the love, nawapenda sana. Thanks for the love.